Ini mini basi, panda uchukwe na fasi. Kisha uonge nasi, kusu mambe na kugasi. Toa hoja, au kauna wasi wasi. Usue moga, kuingia kwenye mini basi. Mini basi. Tumetoka katika break na mada ya kupili bibi inasemaje. Mada ya pili inasema, je, kusimamishwa kwa baadhi ya watendaji wa serikali utaleta mabadiliko? Na ukizingatia bibi kwamba baraza la kwanza la mawaziri likavunjwa. La pili likabadilishwa. Sasa, unaona hapo eh? Kuna mabadiliko ama hamna mabadiliko? Kazi kwa wananchi tuwaulize waliokuwa katika minibus. Nafikiri kwa sababu mabaraza yashavunjwa kama mara tatu hivi, lakini pamoja na hayo italeta changamoto kwa sababu wengi watawajibika. Kwa sababu hata mtoto akiwa nyumbani amefanya kosa, humwazibu, unaishia tu maneno. Utakapobadilisha staili za adhabu kiasi fulani, inamfanya hata wale wengine wanaangalia na wanajifunza, na watakuwa katika msimamo ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo itasaidia. Haiwezi kuleta mabadiliko kwa sababu gani? Mtu anafanya kosa, labda anaiba, anafanyaje awajibishwe wala ile mali arudishe? Sasa kwa nini mimi nikiingia na mwingine akiingia sina nini naye? Naye ajichukulia, akishajichukulia atasimamishwa, lakini tayari ana mali. Kwanza hatua iliyochukuliwa na serikali au tuseme rais kufanya mabadiliko makubwa na mazito, mimi nimefurahi sana. Mimi nimefanya kazi serikalini. Wakati tunafanya kazi wakati wa Nyerere, mtu akikwambia wewe umekosea mara ya pili asizungumze tena, wewe unaondoka. La pili ni kwamba kwa mara ya kwanza kuna watu wamewekwa katika fani zao zile zinazowahusu. Kwa mfano Dr. Mgimwa, yule ni mtu katika fani muhimu sana. Dr. Professor Muhongo, nani Muhongo nafikiria. Kwanza ana degree ya kwanza ya geology. Kwa hiyo pale alipowekwa ndio sahihi kabisa. La tatu ni kwamba hawa watu waliondolewa, imeonekana kabisa katika utafiti. Mimi nimezungumza na watu wengi sana. Katika utafiti imeonekana kwa mfano huyu Maige kakutwa na mali ya bilioni 5. In 7 years amekusanya mali ya bilioni 5. Miradi na kila kitu. Na mshahara wake ulikuwa shingapi mpaka kuwekwa na bilioni 5? Wanasema yule ilikuwa kama mshahara wake ule ilitakiwa apate chini ya bilioni 5. Hii kwa ajili ya kusoma kwenye magazeti, tumepata hizo data. Sio kusoma kwenye gazeti. Sisi tumefanya utafiti. Utafiti wa kina kabisa. Alichokusanya yule na miradi aliyofanya kule kwao kule. Alikuwa kwenda kwa lupokelewa kama mfalme. Nasema hivi ni kwamba yoyote aliyekutwa na mali hata wakati ule binafsi utanani. Sasa kwa kusanya mali ya umma asubuhi na nini. Hawa wote wachukuliwa hatua. Hatua gani sasa? Ungependekeza wewe hatua gani? Kwa kusema vyombo vya sheria. Kufukuzwa kazi ya kutosha. Kutosha. Kwanza sio kazi ile aliyopata. Yeye kapewa dhamana kuneni kusimamia wizara, sio kazi. Hakuajiriwa yule. Yeye ni mwizi. Yaani sheria lazima ichukuliwe, ichukue mkondo wake. Apelekwe mahakamani akaeleze ile mali kaipata kivipi. Kama ana mali wanampigia mahesabu, mshahara wake labda na nini. Kama zimezidi zaidi hapo afirisiwe. Wewe unaona kweli hawajapiga mahesabu yote hayo? Watakuwa hawajapiga kwa sababu wengine wana kiwango kikubwa kama huyu mzee alivyosema huyo. Inawezekana wewe ukalipwa shilingi 40 baada ya miaka 7 ukawa na bilioni 7? Haiwezekani, hata kidogo haiwezekani. Labda niwe mfanya biashara, lakini kusimamishwa kazi haitoshi. Wafirisiwe ili iwe fundishwa kwa watu wengine. Nitakapoiba mali ya umma nitafilisiwa hata nilichokuwa nacho mimi mwenyewe. Sasa Profesa Mahali usikauza kanuni ya nyumba kwa Italy. Mbona leo kapelekwa mahakamani? Kwa nini huyu Maige asipelekwe mahakamani? Sasa hivi tunashusha watu, alafu tukirudi tunaendelea na mada ya pili. Tumeshusha watu na wengine wameingia, na tunaendelea na mada yetu inayosemaje bibi? Kusimamishwa kazi kwa watendaji wa serikali, je, kutaleta mabadiliko au kumeshaleta mabadiliko fulani fulani? Tuwaulize wananchi. Kwa nini? Kwa sababu wameshabadilishwa, nadhani naweza nikaleta mabadiliko. Kwa sababu kwa mfano kama wizara ya maliasili, baada ya kubadilisha yule waziri na kuweka mwingine, tumeona changes ambazo zimetokea. Kama sasa hivi waziri huyu mpya aliyeingia ameweza kusimamisha wale watendaji ambao wameonekana hawakufanya kwa ufanisi. Pia ile wizara ya anaendesha Kigoda, sio wizara gani, biashara na viwanda, na yenyewe tumeshaona changes ambazo zimefanya tayari, kishazifanya ambazo ni nzuri. Hii inaonekana kwamba haya mabadiliko yatafanya mambo kuwa mazuri. Na sasa tuwashushe watu, tukirudi tutaendelea na mada yetu ya pili.
tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea. Kuna watendaji wote ambao walishajibishwa. Mzee, kuondolewa wameondolewa. Eh, wameajibishwa? Bado. Kwani tukisema kuwajibishwa tuna maana gani? Ni kwamba kama wamefanya makosa au wamejilimbikizia mali, wapelekwe sehemu za sheria. Lakini si wamefanya makosa na kujilimbikizia mali? Eh, wapelekwe sehemu za sheria. Hawajapelekwa. Hawajapelekwa. Wanaenda huko wanapokelewa kama wafalme huko sio kujivua gamba sio na nini. Unajua ukiwa mchawi hata ukambia wewe mchawi utakataa. Kwa mimi sio mchawi lakini unaroga watu. La pili. La pili ni kwamba kwa mara ya kwanza mimi TANESCO kaingia mtu katueleza kabisa kwamba wa Tanzania 14% tu ndo wanapata umeme. Mimi nilikuwa sijui. Mingi watu chungu zima pale. Ambayo ni ndogo sana. Very little. Ndogo sana. Katika milioni 50 tulipo sasa hivi watu karibu na milioni 7 na maana milioni 43 hana umeme. Hata hapa Dar es Salaam. Wakati wa Nyerere mtu aliyekuwa anasifika kuwa ni mtu mwema na anayezingatia taratibu ni yule aliyekuwa anazingatia taratibu. Za taaluma na mahitaji ya umma. Lakini sasa hivi imebadilika chini juu. Yule mtu anayekwenda na kufanya mabaya na kujinufaisha binafsi ndio anayesifiwa na umma. Yule bwana mjanja yule bwana aliingia sehemu fulani siku mbili tu hapa wanasema nini kizazi kipya kwenye muziki? Anasema ametoka. Anakambia anatoa single mbili, amelipuka, ametoka na baruni. Lakini mimi nimeshafanya kazi zaidi ya miaka 30. Sina gari. Ukija kwangu kama ni daktari na kutibu, unakwenda siweki mlorongo. Sikwambii kanunue panado, nakwambia panado hii hapa chukua, naenda kajitibu. Umekwenda, umerudi, umepona, umeenda katika kuwajibika. Lakini yule mwenzangu kijana mwenzio kama wewe anayekuja, ambia mzee, ambia wewe subiri hapo. Yale mazingira. Na hii yote inasababisha nini? Kukosa uzalendo. Sasa suluhisho tufanye nini kifanyike? Kifanyike ni kujenga upya misingi ya kupenda nchi yetu. Mimi naona kwa kweli uamuzi wa kutengua wale mawaziri walioonekana wako yani hawakutenda mambo yao ya halali ni uamuzi mzuri aliyochukua rais. Pia utaleta ufanisi katika kazi. Na sasa hivi muonekano unaonekana. Kwa hiyo utaleta mabadiliko na umeshaleta mabadiliko. Utaleta mabadiliko na umeshaleta mabadiliko. Hiki ni kipindi cha kumuona Nash MC. Watendaji wa leo wengi hawana huruma, mali za umma bila aibu wanazitafuna, nchi narudi nyuma kama kamali, watizi tushapunwa, roho inauma. Rushwa ni adui yetu anependwa na viongozi, waziri anakosea lakini anaendelea madaraka kuyahodhi, hawajibishwi, hakuna wakumhoji. Miaka 30 jela wezi wa kuku, nachukua twiga nasafirisha kinyemela, mkubwa nipo huku. Watendaji wabovu kuto wajibishwa, tunaua taifa wakipewa adhabu panapo hitajika, huenda nchi yetu ikabadilika. Tumeshamuona Nash MC, tunaendelea na mada. Waendelea kuadhibishwa watakao kuwa wameendelea kufanya makosa. Hilo ndo suluhisho kwa sababu bila adhabu hatutafikia ile hatima ya kitu kizuri. Ungependelea adhabu gani kwanza? Tuambie. Adhabu ni kifungo tu. Kwanza urudishe ulivyochukua, cha pili uwekwe ndani. Kwa sababu wengine kule umeshawadhulumu kiasi cha kutosha. Mfano mimi juzi sikufiche dada, nimeenda kupima hospitali malaria, nimetoa 500 yangu, sikatai, nikapima damu, lakini unakuta dawa zote tulizoandikiwa unaambiwa hazipo. Ukanunue. Sasa zile dawa ina maana kwamba nani bohari yetu haina madawa kabisa? Kweli inafikia mahali kiasi hicho? Mtu anataka upigwe ultrasound mwanamke anaonekana na uvimbe. Ikishaandikwa dozi ya uvimbe, yani kubwa ambayo ni antibiotics. Kosa. Unaelekezwa paka duka la kwenda kununua. Sasa itafikia mahali ule wa hali ya chini ni kufa tu. Sasa ingine uchafu umejaa tumboni, unatakiwa ukaushwe au asafishwe. Hafuatiliwi kwa sababu hana chochote. Kwa hiyo kiasi fulani wale watakaofanya kosa waadhibishwe kwa kunyang'anywa,
kufilisiwa yani. Asante. Na kuwekwa ndani. Kwa sababu zamani ukiiba unapelekwa mahakamani. Sasa hivi ukiiba upelekwa mahakamani. Bla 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 unajua. Tunamwogopa huyu. Kuna mtu mkubwa kuliko nani serikali nchi. Wapelekwa mahakamani. Tuone hapa blanda taneskwa. Paka leo watu tunaunyaunya umeme ya mnane na nini. Mimi nilikotoka na kutoka mimi. Nimezaliwa nimekuta hospitali. Nimekuta nani mahakama. Nimekuta shule ya msingi. Sasa hivi vyote hivi kwa sababu corona ilikuwa serious. Sasa tuko serious. Leo kuna mimi huko na kukaa kuna hospitali, hakuna daladala, hakuna umeme. Na pesa zinapelekwa kwenye nani kata. Mimi treasury. Kata zile zimekuwa hazina ndogo. Hamna kitu. Barabara hamna, maji hamna, kila kitu. Hatuko serious. Tuwajibishe wale waliopewa majukumu hayo. Tumewasikia wananchi, tumewasikia Watanzania. Wamesema wale ambao wametolewa wawajibishwe, wachukuliwe hatua, wasiwekwe tu pending, wamefukuzwa kazi lakini wawajibishwe, wapelekwe mahakamani. Bila hicho hamna kitu kitakachobadilika. Mimi sijasema, mimi ni messenger. Wazungu wanasema don't kill the messenger. Mimi napeleka tu ujumbe, wawajibishwe. Bila hivyo tutakuwa tunafanya mchezo ule ule. Ni kweli kabisa, wa Tanzania ndani ya minibus nao wamesema kwamba kidogo wameona mabadiliko kwa kiongozi fulani wamemtaja na kiongozi mwingine wamemtaja kwamba sasa tusonge mbele, tusirudi nyuma kwa hao wanaokuwa katika hiyo kazi. Na hii ndio minibus. Toa hoja.